Yes, naitwa Chimi ya Gurubu, mzee wa nyimbo za matukio. Leo tuko Matongo, wanasema ya kwamba rero tuishile kuigasha hembira yomwibuli wetu. Wana Matongo hao, wewe. Twende baba, twende mama, twende Matongo baba. Twende baba, twende mama, twende Matongo mama. Matongo tumefika kwa Musamba Mwita. Matongo tumefika kwa Musamba Mwita. Tarehe 25 mwezi wa 8 23. Tarehe 25 mwezi wa 8 23. Tuna ujenzi wa kaburi ya mzee Musamba Mwita. Tuna ujenzi wa kaburi ya mzee Musamba Mwita. Alizaliwa mwaka gani? Mwaka 31. Alizaliwa mwaka gani? Mwaka 31. Alizaliwa kijiji gani? Bumangi Wegero. Alizaliwa kijiji gani? Bumangi Wegero. Ni kweli kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alitoa, Mungu ametua. Alifariki tarehe gani? 26 mwezi wa kwanza. Alifariki tarehe gani? 26 mwezi wa kwanza. Ilikuwa mwaka gani? 2022. Ilikuwa mwaka gani? 2022. Mama yake mzee Musamba ni mungosi sana. Mama yake mzee Musamba ni mungosi sana. Mke wake ni nani? Ni Nyangi Marwa. Mke wake ni nani? Ni Nyangi Marwa. Mke wa mdogo wa Musamba anaitwa Mugosi. Mke wa mdogo wa Musamba anaitwa Mugosi. Sasa tunaenda kwa watoto wake sasa wa mzee Musamba. Hawa ni watoto. Marwa Musamba toto, Serena Musamba toto, Mwita Musamba toto, Makweka Musamba toto, Mitoto Musamba toto. Hao ni watoto wa mzee Musamba ho. Sasa tunaenda kwa kaka zake na mzee Musamba. Chacha Mwita kaka, Chiki Mwita kaka, Lariro Mwita kaka, Lange Mwita kaka, Kisara Mwita kaka, Nyambeka Nyakiteme kaka, Kinga Kinginga kaka. Hao ni makaka zaka ho. Tunaenda sasa kwa madada. Robi Mwita dada, Matoro Mwita dada, Tisamo Mwita dada, Robi Nyakiteme dada, Mwera Nyakiteme dada, Robi Nyakiteme. Pia kuna rafiki yake anaitwa Mwita Magote, rafiki yake waamini huyu. Wewe Juma Nyambeka toto, Maemba Saliro toto, Bonga Nyakiteme toto, Itere Saliro toto, Kinga Chacha toto, Orimba Chacha toto, Marwa Chacha toto, Mwita Saliro toto, Mwita Nyakisara toto, Saliro Nyakisara toto, Gati Nyambeka toto, Magesa Nyambeka toto, Itebe Nyambeka toto, Magesa Magesa toto, Matoro Nyambeka toto, Mwita Sitongwe toto, Gati Nyakisara toto, Nyangi Nyakisara toto, Wakuru Nyakisara toto, Mwake Nyambeka toto, Gati Saliro toto, Mwake Saliro toto, Gati Munaka toto, Robi Magesa toto, Nyangi Chacha toto, Mwake Chacha toto, Igoche Nyambeka toto, Sabina Range toto, Wake Saliro toto, Nyangi Nyamboka. Hao ni watoto wa kaka zake na mzee Musamba. Sasa tunaenda kwa mashemeji wa mzee Musamba hawa. Mwiniko Wambura shemeji, Mwita Maroba shemeji, Maswi Marwa shemeji, Robi Wambura shemeji, Irango Marwa shemeji,
magio chacha shemeji yekiegi mai shemeji magesa mwita shemeji ukosi nyakizara shemeji hawa sasa ni wakwelimo wa mzee Musamba mwita hawa Wambura mboto mukwelimo tundu manyerere mukwelimo chere bitoke mukwelimo wita nyama gaini mukwelimo teye kiteye mukwelimo audio wa kwelimo wa mzee Musamba mwita hawa Hawa sasa ni wakamwana wa mzee Musamba Boke marwa mwana mboni mwita mwana yano kwe wambura mwana ariye munyambega mwana gati muniko mwana yavuke ni musindo mwana na eboke audio wakamwana ho sasa tunaenda kwa wajukuu zake sasa na mzee Musamba Mwita marwa wajuku Mbasi marwa wajuku Mungosi marwa wajuku Titi marwa wajuku Diki mwita wajuku Magesa mwita wajuku Kichere mwita wajuku Inyangi mwita wajuku Marwa mwita wajuku Mwita bitoto wajuku Chacha bitoto wajuku Bitoto bitoto wajuku Ukami bitoto wajuku Wakyo bitoto wajuku Yaswi bitoto wajuku Usui bitoto wajuku Bado tunaendelea na wajuku Nyewanga bitoto wajuku Maro wambura wajuku Kirare wambura wajuku Yaya wambura wajuku Nyamahanga wambura wajuku Mwita wambura wajuku Juma kitundu wajuku Uyu anaitwa rangi ya buti uyu Mwita kichere wajuku Mongo kichere wajuku Musumbi kichere wajuku Bosi mwita wajuku Yandega mwita wajuku Usui sariro wajuku Yakisara sariro wajuku Gati sariro wajuku Wambura wambura wajuku Kinga rangi ya buti wajuku Weke mtegetu wajuku Tundu kirayo wajuku Pia yupo fundi wa kaburi la mzee wetu Kwa jina Mkama Kurujira Yupo fundi Paulo Ngunda Mwende uyu Yupo fundi Kiasoku Morisi Yaya uyu ndi sasa ndia anaezeka na bati Wewe Tuko matongo hapo Naitwa Chime Gurupu mzee wa matukio Au mzee wa nyimbo za matukio Tukumbuke kabisa jamani Kazi ya Mungu haina makosa Mungu alitoa Mungu ametoa Kazi yake haina makosa Wanakwenda kuumia sasa Ni walitachi Musoma Usiulize tena Ninaona pia na majirani Wapo wanashirikiana katika Ujenzi wa kaburi la mzee wetu Musamba Mwita Majirani yao Maana jirani ni ndugu Ai Wewe Hebu ngoja ni nyamaze kidogo Mana kama muziki haka naona kana bembeleza bembeleza Mbele ya producer one touch Akiwa Bwari Musoma Sasa kanapo kana bembeleza Hebu ngoja ni nyamaze kidogo Mtu anaweza kujichanganya changanya akajikoroga Ukashitukia tu amechukua mnufu wa nyama kwenye sahani akaweka kwenye mfuko Akadhani kwamba anaweka ni wallet huku anakula rumba Na mchuzi unatiririka Ninamwona Desa Mamiro anakuja na style moja inaitwa kata kutwike yani sasa ukimwona hapa ni bara wakati huo namuona Maria Rosa japo ni mrefu lakini naona ana ina maana anashuka shuka na style moja inaitwa mdogo mdogo alafu ninamwona Mrs. Chime Maria naye anasema ah hebu ngoja na mimi nijaribu hii kazi ya mzee wangu anaye anakuja mdogo mdogo Ujenzi wa kaburi, yani ukisha jenga kaburi Huwa ni kumbukumbu kwa wajukuu Unakuta wanapita wanasema kaburi la babu hili hapa Ninamwona mama Serena Musamba Akishirikiana na mme wake Manyerere
Kidundu Manyerere. Sasa huyu Kidundu ndiye alisema kwamba hapana, hebu ngoja nijenge kaburi la baba mkwe, maana alikuwa ni kipenzi changu, akishirikiana na mke wake Serena Musamba. Twende matongo tumefika. Wewe ndugu na jamaa wa mzee wetu Musamba wanasema ya kwamba rero tuishire kuigasha himbira yo mwiburi wetu. Yani kwa Kiswahili wanasema kwamba leo tumekuja kujenga kaburi ya mzazi wetu mzee Musamba Mwita. Karibu majirani wetu, hii ni sherehe ya mwisho. Karibu majirani wetu, hii ni sherehe ya mwisho. Karibu marafiki wote, hii ni sherehe ya mwisho. Karibu marafiki wote, hii ni sherehe ya mwisho. Karibu ndugu na jamaa, hii ni sherehe ya mwisho. Karibu ndugu na jamaa, hii ni sherehe ya mwisho. Naitwa Chime Gurubu, mzee wa nyimbo za matukio. Wa Musamba Serena. Jamani, tukumbuke hapa duniani tuwazo sherehe zetu tatu. Ya kwanza huwa ni kuzaliwa, ya pili huwa ni kuoa au kuolewa, ya tatu huwa ni kifo. Na tukumbuke kabisa jamani, watu kaburi ndiyo nyumba yetu hiyo. Alafu shuka huwa ni sanda, kofia ni jiwe. Mchewasu na kati mwejega choya manu chitaliwe chiwela nyombe. Thank you.